Bwana, leo ni siku nyingine na kutoka 5 gear review. Tuna pikipiki ya kureview mbele yetu. Hii pikipiki ni aina ya Honda CB190R. Ni toleo la Honda naked bike, injini ndogo ya mwaka 2019 2020. Huu ndio muonekano wake wa nje. Ile general appearance. Muonekano wa mbele. Ndio muonekano wake wa mbele kama unavyoona. Upande wa tairi, ndio muonekano wake. Huo ndio muonekano wake generally. Lakini tukianza na technical specs, tutaangalia ukubwa wa engine, alafu tutaangalia mifumo ya upozaji au cooling system kwenye pikipiki hii. Tutaangalia mifumo ya breki, alafu tutaangalia na mifumo ya uendeshaji wenyewe jinsi ulivyo. Kwanza kabla yote, hii pikipiki ina ukubwa wa cc 190 na ina lebo hapa kama unavyoona. Hii ni CB190R. Honda kwenye series zao walianza na CB100, wakaja na CB150, wakaja na CB190, wakaja na CB250. Alafu zikaenda CB500, CB600 na version nyingine mpaka CB1000 ambayo kuna nyingine 1200. Lakini kwa hii, huu ndio muonekano wake kama unavyoiona. Na ndio muonekano wa engine. Sasa huu ndio muonekano wake wa engine, na engine hii ina ukubwa wa cc 190 ambapo engine yake ndio iko pale. Ina spark plug moja. Mfumo wa exhaust umeanzia hapo, umekuja mpaka umekuja kuishia hapa. Huo ndio muonekano wake. Lakini tukija kwenye mfumo wa mineso kwenye pikipiki, tukianzia huku mbele, ina mfumo wa shock absorber ambazo ni aluminium strong hizo ambapo ndani yake zinatumia hydraulic. Huo ndio muonekano wake wa shock abs. Na kwa upande wa nyuma inatumia single shock absorber ambayo imekuwa integrated pale between kwenye mfumo wa chassis na kwenye mfumo wa swing arm ambao ndo wenyewe huu hapa chini au kwa pale chini kama unaweza kuona. Ndio muonekano wake. Kwa hiyo ndio general view kama inavyoona hivyo. Kitu kingine ambacho kwenye pikipiki ambacho nimependezwa nacho ni mifumo ya brake. Tukianzia upande wa mbele, hii pikipiki inatumia mifumo ya brake ambayo ni hydraulic. Na kwenye mifumo ya hydraulic, reservoir ya mbele na nyuma inajitegemea. Hii hapa ndio mifumo ya brake kwa upande wa mbele. Reservoir yake, brake imekuja kushuka chini, imekuja kutumia hii hapa, inatumia ventilated disc hapa kama unavyoiona. Na mara nyingi ukiona pikipiki inakuwa ina diski za aina hii, diski inakuwa cha kwanza inatumia hydraulic brakes, lakini pia diski yake inakuwa ina matundu hivi. Maana yake ni kwamba inasaidia efficiency au ufanisi kwenye breki kushika, kwa sababu diski hii haipati joto sana. Yaani ukishika tu kidogo, kwa sababu kuna holes hizi, basi diski inapoa vizuri na inafanya kazi vizuri. Pikipiki haijatengenezwa Japan. Pikipiki imetengenezwa China. Wa China wamechukua this model and then kila kitu wakakitengenezea wa China. Lakini ukipata version kama ambayo ni CB190R ambayo kutoka Japani, inakuwa ipo subjected ku last muda mrefu compared to hizi brand kutoka China, lakini still zinatusaidia na tunaendelea kuzitumia. Okay, mfumo wa breki wa nyuma unajitegemea. Kwa upande wa nyuma, mfumo wa breki umeanzia hapa. Hapa ndo kuna reservoir au kijitenki kidogo ambacho kinahifadhi mafuta ya breki au brake fluid, kimehifadhiwa hapo. Ukishuka chini kidogo, kuna pipe hii hapa inashuka inakuja hadi kwenye master cylinder ya nyuma ya breki, ndio hii hapa hii. Na mechanism yake kuna foot brake. Hii hapo kiplace tu hapa, basi breki nyuma zinafanya kazi. Na upande nyuma nako pia the same applies. Ina diski ambayo ina milimita hizo hapo, lakini pia ina descriptions hizo hapo. Lakini still hii hapa pia ni ventilated rear brake disc. Kama nilivyosema mwanzoni, brakes ambazo zina design hizi zinakuwa zina ufanisi sana. Kwa hiyo ndo mfumo wa breki. Kitu kingine ambacho tukiangalia kwenye pikipiki ni mfumo wa upozaji au cooling system. Pikipiki nyingi zikiwa zina engine ambayo inakuwa ni kubwa kidogo, basi wana integrate au wanaweka mfumo wa upozaji ambao unakuwa ni liquid cooled. Lakini kwa hii pikipiki
hii pikipiki still in air cooled, which means inapouzwa na upepo. The more unavyozidi kukimbia, basi the more inazidi kupoa vizuri. Kama unavyoona kuna hizi wings. Ukiona ina design kama hii, basi ujue pikipiki inapouzwa kwa njia ya hewa. Lakini still unaweza kupata pikipiki ambayo ina almost this design lakini pia inapouzwa na maji, lakini kwa pikipiki hii inapouzwa tu na upepo. The more unavyozidi kukimbia, basi ndo inazidi kuchanganya vizuri hivyo. Kwa hiyo huo ndo muonekano wake wa upande wa huku. Ngoja tuangalie muonekano wake wa huku, tuone pikipiki inaonekanaje. Kwa upande wa huku tutakuja kuona mifumo ya gear shifting. Mifumo ya gear shifting ukiangalia hapa, hii pikipiki ilivyokuwa designed, kuanzia hapa ndo usawa wa gearbox, iko chini pale, engine iko pale juu, and then tukianza kuja huku nyuma ina shifter design hii. Tunasema hii ni link shifter au kwa namna nyingine. Uzuri wa pikipiki ikiwa ina link shifter design hii, maana yake inarahisisha hata ubadilishaji wa gear wakati unaendesha. Na ukiangalia hapa, hii jinsi mechanism inayofanya kazi. Namba 1 unashusha chini, juu neutral, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo huo ndo muonekano wake. Na kwenye upande wa nyororo unaanzia pale unakuja mpaka huko nyuma. Na hapa chini wameweka informations au wameweka taarifa za ni kiasi gani tension inabidi iwe tension. Kama nilivyosema mwanzo, ni pikipiki imetoka China. This pikipiki imetengenezwa kutoka China, lakini still ni nzuri, zinatusaidia kwenye mazingira yetu. So huo ndo muonekano wake kwenye upande huko hapa. Kitu kingine ukiangalia hapa mbele, muonekano jinsi ulivyokaa hivi. Hizo chini zile pegs zile kwa ajili ya engine protections. Kwa just in case pikipiki imefall down, basi hizi pegs zinasaidia kuprotect more damage kwenye pikipiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo engine inakuwa ipo subjected kwenye usalama zaidi kuliko kama ingekuwa haina hizi pegs protections. Kitu kingine ambacho inasaidia pia upauzaji kwenye hii pikipiki, ukiangalia utaona kama kuna air ducts, all of this. Hizi hapa hizi na hizi hapa hizi. Hizi fairings hizi. Kwa hiyo unavyozidi kuendesha mbele pikipiki, air inakuwa channeled through hapa, then ina go downwards, inashuka upande huko, basi inasaidia kupauza pikipiki kwa ufanisi zaidi. So far nimeendesha pikipiki like 3 times, and this pikipiki belongs to my friend. Actually it's good one. Huo ndo muonekano wa indicators na kama unavyoona. Sasa ngoja tuangalie pikipiki kije kwa mbele inaonekanaje. Na tanki la hii pikipiki linachukua kama lita 12 ndio mafuta yanajaa. Kwa ndo muonekano wake. Huo ndo muonekano wake wa mbele. Na kwenye upande wa controls, upande wa huku tutaona kuna honi, kuna light indicator, kuna light control, low beam and high beam, kuna pass. Yes, kama pikipiki zingine. Upande wa kulia kuna this starter, kuna hii hapa ya for lighting, for switching, and then hapa juu tuna stop engine. Actually the use of this motorcycle so mpenzi sana kutumia side mirrors, so side mirrors ilikuwa removed na vitu kama hivyo. So far so good. Ngoja tuangalie ufunguo wake. Hii pikipiki inakuja na funguo mbili actually, lakini at the moment ina access na funguo tu moja, na ignition yake switch iko hapa. Naweza nikasema ipo kwenye kifua cha pikipiki. Tujia switch tone. Okay. So ukiangalia hapa juu kwenye dashboard hii pikipiki, upande wa kushoto ina indication ya fuel gauge. Kwa this ina show the amount of fuel, and then on this side it shows the speed you will be going, na hapa inaonyesha kilomita ambapo trip unakuwa umezifanya. And then ukiangalia hapa juu kuna this red line from this end. Hii ina show RPM au engine rotation per minute. Sio pikipiki zote ambazo sana zenye engine ndogo zinakuwa zina indication ya engine ya RPM, lakini kwa pikipiki na RPM na ina mzunguko. And then hapa chini ya muonekano wa clock time na vitu kama hivyo. Na unaweza kufanya setup, unaweza kusetia hapa una select, hapa una set. So ku start hii pikipiki inakuwa started by only electric starter, haina kick starter at all. Pikipiki nyingi zinakuwa zina kick starter hapa chini, lakini kwa hii haina. And to start this one, only option ni kutumia electric starter ambayo ipo upande wa hapa. So as long as funguo ipo kwenye ignition na ipo kwenye neutral, hapo na press 2 and then
Huo ndo mungurumo wake kama unavyoisikia. Kuna more videos ningependa kuzifanya, lakini kwa sababu sina GoPro na hisi nitashindwa kuzifanya. Ningependa nifanye test ya how long lita moja ya mafuta itatupeleka, lakini pia ningependa nifanye test speed ya kwamba fastest speed ni ngapi, alafu you guys uone na vitu kama hivyo. So ndio kitu ambacho najaribu kukifanya, lakini kwa sababu sina GoPro itakuwa ni changamoto kidogo. Ningekuwa na GoPro just na mount hapa and then na go for the road and then you guys pia mnaweza mkaona how performance ya pikipiki jinsi ilivyo. So far pikipiki nimeendesha na naweza kusema iko very simple, iko very dynamic. I mean, kwa mtu ambaye anajua kuendesha pikipiki anaweza kai-control vizuri na haiwezi kumsumbua kabisa. Hiyo ndo experience ya this Honda CB190R. Kitu kingine ambacho anasema I think watu wengine wangependa kukiona kwamba wangependa kuona pikipiki unavyoendesha uone kwamba uko na pagata, lakini the bad thing wali integrate mfumo wa neutral, mfumo wa indicator, lakini kuonesha kwamba uko ngapi haionyeshi. Kama una experience nzuri sana you have to figure it by your own, ndio kusema kwamba uko na pagata, lakini ni simple way. Hiyo ndio experience ndogo. Na kama nikipata access ya GoPro I think nitafanya test speed na test kwamba how long nitakuja mafuta inaweza kupeleka. Thanks for watching and I hope to see you kwenye video nyingine. Like, comment and subscribe.